Atachukua. Tumekunja huku.
I want to spoil you. Nataka kuku spoil. Wao niambie unataka nini? Nini unataka hiyo sasa uniambie. Songe mtu hapo kando yako bwana. Mungu kwanza hebusu wapi na wewe kunja hapa na yes, come, please. Kunja hapa close bwana. Nini unajifanya kama umegeti mbali hivyo? Yua. Acha sisi tukunywe maji na. Tumekuwa distance. Yeah, hiyo distance imekuwa ni level sana. Mbona mageti mbali? I'm comfortable here. I'm going to go to the house. Kushua ubo inatoka 5,000. Hmm. Lakini wacha nisiulize hiyo. Usiulize fani yangu utachoma. Eh? Utachoma. Sasa tuko hapa tunataka kuwatch movie. Ni movie gani unataka kuwatch? Nama unataka kufanya nini? Naona pia maji hata nikunyonge. Hiyo ni sawa. Unakunywa maji, unakunywa maji ya jamaa wako. Kwa sawa. Sawa, sawa. Sawa, sasa niambie sio sasa. Sasa ni wewe unapanga pale kwa injini na kuonanga tu. Ndio na feel tu yani. Ni bongeleshe in person lakini niko huko ukambani nimefika sasa Nairobi sasa niambie unataka nikununulie nini kule ni ukambani eh ni ukambani pale ndani kule hakunanga maji lakini kwetu kuna maji kwetu kuna kuanga na maji to altesa eh unakuanga na maji kabisa hata wanji anjai fika huko namwambia anga afike anjai fika so I think wewe unaweza fika eh utafika lakini kunje peke yako. Usikunje na huu jamaa because mimi sitaki kumani. Unajua kama kuna ndizi kwa sababu ukikuna na jamaa huko kwetu nitadhalauliwa sana. Unajua kunja peke yako please. Yeah. Yeah, so mimi ndo na ndo huko ndo kwangu sasa. Ndo kwangu. Niambie sasa. Nice house. Mhm. Sasa unataka tu tufanye nini sasa hapa? Unataka nikupikie nini? Ni nini unataka niambie kile unataka? I think I'll just order food. Wanji kuonda food aje? Yeah. I think I can do that. There's an app where you order food and then they do delivery. Okay, nizao mbazi utafanya hivyo. Now by the way, I don't like how unaniangalia by the sipendi. Tokeni, toka by the way. Hata sitaki kukuona tena. Toka. Huyu jamaa atoke. Sitaki kumuona hapa. This is my bodyguard. So if he's leaving, I am leaving. Ananiangalia vibaya na hapa ni kwangu kinjana. Hapa ni kwangu. This is my house. Unafaa unjue hivyo. Voi kumunja hapo unaniangalia hivyo unaniangalia. Wanji unaona huyu jamaa mtoa nje. Eh. Yeah. Mtoa nje bana. Tembeza. In fact, I don't like your character. Why? Mbeti mejomega. Nilikwambia umetuma sauti tano. Mbeti mejomega.